Ibwana Spika wa Bunge Moses Wetangula ameweza kufichua mambo mazito ambayo yalikuwa yamejificha na kuweza kustopisha bunge kutokuendelea baada ya kuweza kuitaka kweli na kuweza kuitaka haki juu ya Raila Odinga, ama kuweza kumtaka Raila Odinga aweze kupishwa katika kiti cha urais na William Ruto kuweza kujiuzuru. Siku leo Moses Wetangula, spika wa bunge, ameweza kuzungumza mambo mengi sana na kuweza kuelezea mambo mengi baada ya kuweza kugundua ukweli na kuweza kujua kile ambacho Raila Odinga amekuwa akipigania kina haki kiasi gani, na kwa nini kila siku amekuwa akipambana vikali dhidi ya kuweza kukitaka kiti cha urais, wakati kamwe kama angekuwa ameshindwa asingeendelea kufanya jambo hili na wala asingeweza kuleta upinzani wa namna hii. Baada ya Moses Wetangula kuweza kumwona Raila Odinga amekuwa akifuatilia na kuweza kukitaka kiti cha urais, basi aliweza kuingia na kuweza kusechi kufanya research kwa umakini zaidi kuweza kugundua nini haswa ambacho Raila Odinga amekuwa akifanya bila kuweza kuiogopa serikali ama kuweza kumuogopa mtu wa aina yoyote. Kwa hiyo kweli umeweza kubainika na ukweli umeweza kugundulika baada ya Moses Wetangula, spika wa bunge, kuweza kupata ukweli na kuweza kutuletea taarifa hii. Kwa hiyo siku leo Moses Wetangula akaamua kutuletea taarifa hii na kuweza kutujuza haya, pia kwa kuweza kushirikiana na kamanda mkuu wa jeshi. Hapa namzungumzia kamanda mpya ama kamanda ambaye ameweza kuteuliwa na Rais William Ruto juu ya kuweza kuhakikisha analisimamia taifa vizuri na kuweza kulipigania taifa vizuri katika hali ya hapa na pale, na kuweza kusimama ama kuweza kuachana na jambo hili. Hapa namzungumzia aliyekuwa kamanda wa majeshi yote, hapa namzungumzia Kibochi, yani Robert Kibochi, lakini vile vile kuweza kushirikiana na Sakaja Johnson. Unaambia kwamba mambo yamekuwa ni barabara. Sakaja Johnson pia kaweza kutoa kauli nyingi kulikweli na kaweza kuyasema mengi juu ya hili. Tutaweza kundua kile ambacho kinaendelea na kile ambacho kimekuwa kitamaraki ama kuweza kuendelea kuleta taharuki kubwa sana, basi naamini kwamba tutaweza kundua mengi. Mimi ni kukaribisha tu katika YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye ndiye mara kwa kwanza kabisa kuungana nasi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Subscribe ndio mtu wa kwanza kujihakikishia kujipatia taarifa zetu wakati wote na mtu wote na popote pale ulipo, kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyo chini ya video hii. Pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ili wakati wote uwe mtu wa kwanza kujihakikishia kujipatia taarifa zetu. Bwana, mambo ni mazito kulikweli na mambo yamekuwa yakileta hali nyingine tofauti na mabadiliko kadiri jinsi ambavyo tulikuwa tukitegemea ama kuweza kutarajia. Sasa imekuwa sivyo hivyo. Sasa naomba kwamba Moses Wetangula kupitia hili kaweza kuzungumza kwamba haki ipo na haki bado itazidi kusimama pale ambapo panatakiwa na sheria na kanuni za katiba. Basi pale palipo na haki, basi sheria na katiba inasimama juu ya kuweza kutetea haki ya kila mmoja. Katiba haipingi wala kuweza kuvunja sheria hata moja, na katiba haipo juu ya kuweza kusimama pale ambapo hapana haki na kuweza kusapoti uongo kwa asilimia ambazo msika ama mlengo atakuwa akiamini kwamba yeye ndiye mwenye haki kutokana na jambo fulani. Tunafanya hivyo kwa ajili ya kuweza kulimalisha taifa. Mimi siwezi kuona shida ama soni sababu ya kutokuweza kumsapoti Raila Odinga, kwa sababu tayari ukweli viongozi wote tumeshakusha kujua. Lakini kinacholeta hali nyingine ya mabadiliko ama hali ambayo Raila Odinga anashindwa kukalia kiti cha urais ni moja kati ya kuweza kupata ushahidi wa kuweza kuwathibitishia wananchi na kuweza kuwathibitishia wananchi kulikweli, ili kusudi wananchi waweze kuamini kile ambacho kinaendelea na kile ambacho kimeweza kutokea. Ni moja kati ya mambo ambayo
sio kweli na ni mmoja kati ya mambo ambayo yanatakiwa kuweza kuonywa na kukanywa vikali sana. Kwa upande wangu kama spika wa bunge, nitasimama imara kwa kuweza kupambana vikali ndani ya bunge na nje ya bunge juu ya kuweza kuimarisha zaidi utawala mzuri wa taifa letu. Hayo ndo mambo aliyoweza kuzungumza spika wa bunge Moses Wetangula. Je, kipi ambacho akizungumza zaidi ya hayo? Moja kwa moja tunetutuke tuweze kujua kwa habari nyingine ama kwa kauli zingine ama kwa mambo mengine ambayo kayazungumza Sakaja Johnson, pia pia video video kwa kuweza kushirikiana na kamanda mkuu wa jeshi. Lakini napokuomba katika hili basi, Ruto Odinga hajaweza kutia komenti ya aina yoyote kwa upinzani wa namna hii baada ya Moses Wetangula kuweza kumuona Raila Odinga amekuwa akifuatilia na kuweza ukitaka kiti cha urais. Basi aliweza kuingia na kuweza kusechi kufanya research kwa makini zaidi kuweza kugundua nini haswa ambacho Raila Odinga amekuwa akifanya bila kuweza kuiogopa serikali ama kuweza kumuogopa mtu wa aina yoyote. Kwa hiyo kweli umeweza kubainika na ukweli umeweza kugundulika baada ya Moses Wetangula wa spika wa bunge kuweza kupata ukweli na kuweza kutuletea taarifa hii. Kwa hiyo siku leo Moses Wetangula akaamua kutuletea taarifa hii na kuweza kutujuza haya, pia kwa kuweza kushirikiana na kamanda mkuu wa jeshi. Hapa namzungumzia kamanda mpya ama kamanda ambaye ameweza kuteuliwa na Rais William Ruto juu ya kuweza kuhakikisha analisimamia taifa vizuri na kuweza kulipigania taifa vizuri katika hali ya hapa na pale, na kuweza kusimama ama kuweza kuachana na jambo hili. Hapa namzungumzia aliyekuwa kamanda wa majeshi yote, hapa namzungumzia Kibochi, yani Robert Kibochi. Lakini vile vile kuweza kushirikiana na Sakaja Johnson, unaambia kwamba mambo yamekuwa ni barabara. Sakaja Johnson pia kaweza kutoa kauli nyingi kulikweli na kaweza kuyasema mengi juu ya hili. Tutaweza kundua kile ambacho kinaendelea na kile ambacho kimekuwa kitamaraki ama kuweza kuendelea kuleta taharuki kubwa sana. Basi naamini kwamba tutaweza kundua mengi. Mimi nikukaribisha tu katika YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye ndiye mara kwa kwanza kabisa kuungana nasi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Subscribe ili mtu wa kwanza kujihakikishia kujipatia taarifa zetu wakati wote na mtu wote na popote pale ulipo kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyo chini ya video hii. Pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ili wakati wote uwe mtu wa kwanza kujihakikishia kujipatia taarifa zetu. Bwana, mambo ni mazito kulikweli na mambo yamekuwa yakileta hali nyingine tofauti na mabadiliko kadiri jinsi ambavyo